Na ikia uwanjani wa Chelsea. Mwona yuko pale. Kiwa navaa jezi nambari 18. Lenford Kalaba. Hodha. Tayari. Inika pale na upande wa Rayon Sports. Rutanga Erike. Ndiye nahodha wa timu ya Rayon Sports. Kwa klabu hii ya Rayon pia. Haya kikosi hicho. Cha TP Mazembe kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Ni Ovambe Mathurini. Mathurini. Ovambe. Upande wa strikers. Tunasubiri kuanga ulimwengu shile. Haya mekua strikers mzuri sana kwa ushambuliaji. Mfungaji wa magoli mengi ligi kuu ya soka pamoja na kombe la Amani. Amefunga magoli 20 huyo. Ulimwengu Jile mtamuona akiwa katika kikosi hicho cha Rayon. Anahodha pamoja na kikosi hicho cha marefa wote. Kwa mejabu hiyo, hiyo katika kikosi hicho cha Rayon. Na upande wa timu ya TP Mazembe, Mwakasu David ndiye kocha mkuu wa timu hiyo. Mwona Bakula Eme akiwa langoni. Yeah. Mshabiki tawi hilo la Rayon Sport. Mwa Rayon. Aya. Vambe kocha mkuu ambaye ni pia hajawa na muda mrefu katika timu ya Rayon. Huyu alikuwa goalkeeper wa timu ya APR. Leo yuko katika kikosi cha timu ya Rayon baada ya kufukuzwa, baada ya kutemwa na uongozi wa APR. Mechi tayari imeanza ikianzishwa na timu hii ya Mazembe. Mpira umetoka nje nyingine ya TP Mazembe. Naona Iranzi katika jezi ya Blues. Mchezaji baadhi. Haya, kona na mimino tena. Hakuna mtu. Tutaangalia jamaa huyu Kalaba atakujaribu kulenga lakini mpira akaishia pale. Vijana TP Mazembe baada ya mpira pale. Mchezaji wa timu ya taifa pia. Hadi. Haya. Shule ulimwengu hiyo Mrunda ambaye maarufu sana kwa kufunga magoli. Iranzi. Iranzi Jean-Claude anamimina pale. Shule ulimwengu. Shule ulimwengu. Chezaji machachari kweli kweli. Haya. Hey. Bao la kwanza la Rayon Sport. Wanaandika kupitia mshambuliaji Shule ulimwengu. Fungaji wa magoli mengi. Amesha funga magoli 20. Afungia timu yake ya Rayon msimu uliopita. Pasi nzuri kutoka kwa Iranzi Jean-Claude. Kuna kazi nyingine ya kufanya isipokuwa kuweka kimiani. Bakula Ulunde Eme mejikuta tayari limetinga wavuni. Kocha hajiamini. Makaso anasema mambo vipi? Tuona Iranzi alivyofanya. Mumimina. Mchezaji huyu yeye ni kucheka tu na nyavu. Anapokuwa na mpira hana kazi nyingine isipokuwa kuangalia ndani ya 18 magoli yake yote anayafunga. Ni mara chache utamkuta akiwa nje ya boxi. Haya. Goli zake zote ndani ya nyavu. Hapo hapo karibu ya boxi 18. Kwenda bado na mpira huyu mchezaji. Wanana vijana wa Rayon Sport makosa. Madhambi pale si mbali sana eneo hili la hatari la Mazembe. Yule mchezaji Olokwei Commodore. Commodore Olokwei. Bakula Ulunde Eme. Haya. Free kick inapigwa mkwaju lakini ukuta umesharudisha mpira wenyewe. Wako wamejipanga vizuri kwa upande wa Mazembe. Mpira umetoka nje ni wa kurushwa. Wamejenga mwili hao wachezaji wa Mazembe kweli kweli. Kwa Chiza na akakata kimtafuta Jules Ulimwengu ambaye amekwenda upande wa kulia. Gol. Haya, hatari katika goli. Narudisha. Goalkeeper na waye na udaka pale. Kimenye hivi. Ilikuwa ni hatari katika eneo lake. Alopiga kwa kichwa. Kaupangua. Hey. Goli. Kipa huyo. Kimenye hivi.
bali pande katika rayon umetumia mfumo wa 3-3-4 I mean 1-4-3-3 alafu kwa upande wa Mazembe vile vile mfumo ule ule 4-3-3 haya Jules Ulimwengu Jules lakini bano kweli kweli counter attack Mazembe hatari katika lango anakwenda haya kambia hakuna kosa lolote saidi anarudisha mpira cheza mchezaji akiwa chini pale wa Mazembe za chezeni Radu anakwenda Jean Jacques-Claude tuliza mpira pale haya aha mgeni anaamua kuondosha kutoa nje ili waweze kuhudumia mchezaji hii ni sawa kabisa ni sahihi endelea kutumia namna hii naomba kumekwenda huko amewekwa chini pale na huyu Rutanga Eric alikuwa bado nje ya boxi amefanya mafaulu kidogo nje ya boxi lakini mwamuzi yeye hapo Rutanga Eric ambaye amezoea kutumia miguu ya kushoto na kupiga haya shoti kali iko shoti lenyewe kweli kweli kimenyi hivi ameweza kuruka kama nyani na kudaka eh jaribio kama haya ni poa kabisa. Naridhisha kuona jinsi viwango vya mchezo. Hii ni timu kubwa hii barani Afrika. TP Mazembe. Za na watafuta wenzake. Chashuti na pale lakini unazuiwa. Haya huyo ni Olokwei. Olokwei na mpira. Kuonesha kwa Kisigino. Shoti pale goalkeeper. Bakula ameudaka vizuri sana. Akula Olunde. Olunde Eme. Haya cheki yale mambo yalivyokuwa alipopiga tu. Kipa amewahi. Bado chikula na mpira. Shoti kali pale. Juu. Juu ya lango la Kimenyi wa Rayon Sports. Okay. Tuna alivyofanya huyo. Kwa out. Nimepigwa. Kabishwa na mchezaji Rugiro Herve. Atali. Kipa huyo Kimenyi Ive. Haya. Kipindi cha kwanza chamalizika. Kipindi cha kwanza hajapata kitu. Mchezo kwa Zola Kiaku. Ya manjani tatolewa viongozi mbalimbali wakiwa hapa wakija kushuhudia mpambano huu baadhi na marais wa timu ambao wamekuja kushiriki shindano hili la Sekafa Kagame Cup mwaka huu 2019 timu jumla 16 zimeshiriki kutoka mataifa 13 kocha wao Makasu David hajabadili zaji hata moja. Haya wanawahi tuone hali ya mambo. Pigo pale lakini urudishwa. Anasema jamaa kaunao lakini anasema twende. Mimi natenda kwa mara nyingine tuone atafanyaje. Kuokoa. Utanga Erike. Sio kazi ya ziada pale. Charushwa. Utanga Erike nahodha. Majisi mambo yalipokuwa ni Saidi pale. Kutoa lakini Saidi. Haya, kuna chopchopo hapa. TP Mazembe akamtafuta juu chini bao. Nao vijana wa TP Mazembe. Pasi nzuri kweli kweli. Shuka anaumimina pale hatari. Haya, anatafuta mbinu za kuweka kamna beki. Anaweza kurudisha huyu ndani. Haya anakwenda mgeni Fabrice. Kwa chini anasema tuendelee. Twende kazi. Okay, wanaonyesha jinsi wanavyoshuka vizuri hawa jamaa.
Kule kwa mara nyingine huyo Masengo Godet. Masengo anaonekana kweli mara mbili anafika karibu ya lango. Kosi zake za kuaminika lakini wanapofika kule wanashindwa kuweka kimiani. Hawa washambuliaji wa Mazembe. Wanaonyesha jinsi alivyopata pasi huyu mchezaji Kalaba Lefort. Majiko mengine tayari. Sola Kiaku Hassan. Kwenda Tipi Mazembe anaonyesha kiwango kizuri hapa cha mchezo. Toa pasi lakini hajapata kitu. Mchezo kwa Zola Kiaku. Kadi ya manjano itatolewa. Viongozi mbalimbali wakiwa hapa wamekuja kushuhudia mpambano huu. Baadhi na marais wa timu ambao zimekuja kushiriki shindano hili la Sekafa Kagame Cup mwaka huu 2019. Timu jumla ya 16 zimeshiriki kutoka mataifa 13. Kocha wao Mwakasu David hajabadili mchezaji hata mmoja. Haya, wanawahi tuone hali ya mambo. Pigo pale lakini rudishwa. Anasema jamaa kaunao lakini anasema twende. Mimi natenda kwa mara nyingine tuone atafanyaje. Okoa Utanga Erike fanya kazi ya ziada pale. Charushwa Utanga Erike nahodha. Majisi mambo yalipokuwa Kakoni Saidi pale ukoto lakini Saidi. Haya, kuna chopu chopu hapa. TP Mazembe akatafuta juu chini bao. Nao vijana wa TP Mazembe, pasi nzuri kweli kweli. Shuka anaumimina pale hatari. Haya, anatafuta mbinu za kuweka kamna. Bekith anaweza kurudisha huyu Imrani. Haya, anakwenda mgeni Fabrice kwa chini, anasema tuendelee, twende kazi. Okay, wanaonyesha jinsi wanavyoshuka vizuri hawa jamaa. Kule kwa mara nyingine huyo Masengo Godet. Masengo anavyoonekana kweli mara mbili anavyofika karibu ya lango. Kosi zake za kuaminika lakini wanapofika kule wanashindwa kuweka kimiani. Hawa washambuliaji wa Mazembe wanaonyesha jinsi alivyopata pasi huyu mchezaji Kalaba Lefort. Majiko mengine tayari. Sola Kiaku Hassan kwenda. Tipi Mazembe anaonyesha kiwango kizuri hapa cha mchezo. Toa pasi lakini nje. Tipi Mazembe ako juu. Kipindi cha pili anakuja juu juu Tipi Mazembe. Haya, umetoka nje. Toa pasi kwake mgeni anakwenda. Mgeni anamimina pale, golkipa amewahi. Umetoka nje. Onekana jinsi alivyo pale, ashanyang'anywa tayari. Haya, nafasi nzuri sana kwa TP Mazembe. Tuone atafanyaje. Shoti pale unaokolewa na goalkeeper Kimenyi. Haya, tayari goalkeeper na udaka lakini hatari. Haya, wanashindwa kuweka kimiani. Kimenyi hivi vile vile mpira umekwisha. Haya, kipenga cha pulizwa kumaanisha kwamba mpira umekwisha kati ya timu hizi mbili. Ilikuwa vuta ni kuvute. Kwisha, santeni kwa kazi iliyofanywa. Mfungaji huyo Julio Ulimwengu nambari 7 mgongoni. Kishukuru Mwenyezi Mungu kwa ushindi wanaondoka nao. TP Mazembe bila Rayo 3. 3 point yanamaanisha alama 3. Ni bao moja na Rayon. TP Mazembe haikupata kitu. Kwa hiyo Rayon wanaondoka na ushindi alama 3. Mazembe hawajapata chochote. Na ndivyo mpira unavyomalizika. Shabiki akifurahi. Goalkeeper pale Kimenyi Ive na mwenzake Andre Mazimaka akisema shukrani kwa kazi iliyofanywa. Inshallah. Alhamdulillah.
kwa Rayon ndivyo wanafurahia. Haya, hii ni Sikafa Kagame Cup. Shindano yataendelea. Bila shaka Kemkem kesho tarehe nane watakuwa na AS Sports huko Muganda Stadium, tutawaletea mpambano huu mjini Gisenyi. Vilevile Gor Mahia baadaye itakuwa ruzana na nchi jirani ya timu ya DCMP katika uwanja wa Umuganda. Ulimwengu Shire, basi ndivyo alimaliza kuweza kuweka kimiani bao lake la kwanza katika mashindano haya Sekafa Kagame Cup ili ya TP Mazembe, bila hawakupata kitu. Haya.